Ituri neri ya Mazeras tauni avu wa ikauntini ya Taita Taveta, neho airitu wa yaeri mabete kabe, na katakate kaido iria mekiri ira guthondeka ihinda inirere, ne mariri maya mamu wanya maru arua murimu wa COVID-19. Na kila kaunti inambiwa iwe na vitanda zaidi ya 300. Na si tukaonelea tujena hii adia kutengeneza hii kitanda, ili na kaunti yetu nayo pia iwe na vitanda hiyo 300. Ili uo ugonjwa uo ukifiki hapa Taita Taveta, tuwe na vitanda vya kutosha. Mariri maya maketo wate marina uhoti wa kuiga uraihu wa mita imwe katakateka aru aru, na agekoro uraihu oyodo kinyane irio, mariri maya marina uhoti wa kuruta mugabo wa kumenyithia mudu vena oyo. Ni ile tumeka sensa pale ya kuavoid ile kama mtu anamsongelea huyo mgonjwa karibu, hiyo sensa italia, hiyo alamu italia. Sasa inakuwa ikikumbusha kila wakati uwe 1 meter apart, usimsongelee mgonjwa huyo. Reshiria rere airetu ya maraugari umanite na miario na arata na adomatiganite na marora akiria mahotete guthondeka ni marake nione wira wao. Tukapata mtu akatuelezea ikitanda vile iko, na sisi tukaona tunaweza kutengeneza. So tukaona wacha tununue material tutengeneze, na ni kweli tukaona inaweza. Ni kitanda ya ICU. Sasa mgonjwa kama amelemewa, mgonjwa akiwa pale amelemewa, sasa waweza pandisha juu, ukampandisha kichwa juu, yeye mwenyewe haezi simama. Sasa utampandisha kichwa juu, utakuja na miguu, na daktari pia akitaka mgonjwa aende juu sana, kuna mahali pa kunini. Gukoro maria iretu gutimagiretie kwirutaneria kugeria guthinga mianya iria ingituma murimu wa COVID-19 uhinyiriria Kenya, na marehoka wirutaneria wao ni ukugia na maciaro. Azimia langu ni wa yani watupatie kazi, wasione kwamba hakuna vile kitanda inaweza tengenezeka kwa hii kaunti yetu. Inaweza. Tunaweza sisi hapa vii, na tunajua vijana wako wengi mtaani pia hawana kazi na wanaweza. Hadoine Hainoro TV, jitakuwa kathoni, wajihia.